Karibu tena kwenye kipindi kingine cha Fungua Neno. Fungua Neno ni kipindi ambacho tumekianzisha muda sio mrefu sana. Na lengo letu kuu really ni kuhakikisha kwamba tunasaidiana kama believers, kama watu waliokoka, tunasaidiana kuingia kwenye tabia ya kulifungua neno, kulisoma neno na kuliishi neno. Yeah. Hii motivation ya kuwa na lengo hili natoka kwenye ile Injili ya Yohana 17:17 pale ambapo Yesu anasali kwenye ile priestly prayer, anasema sanctify them by the truth, your word is truth. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Kwa tunaamini kabisa kwamba tunavyoendelea kulisoma neno, tunaliishi neno, we get sanctified, tunakuwa purified, tunakuwa washed, tunakuwa cleansed day after day ili kufanana zaidi na Kristo. Yeah. Key episode tunaanza kitabu kipya, yeah. Kwa kama hii ni episode yako ya kwanza, ni vizuri ujue kwamba tumefanya hii hii verse by verse study kwenye ile barua ambayo Paulo aliandika kwa Wakolosai. Kwa hiyo tumefanya ile ya Wakolosai kuanzia sura ya kwanza mpaka ile sura ya 4 ya Wakolosai mstari wa 18, ndio episode ambayo labda utaikuta ni episode ambayo imepita. Kwa hiyo basi tunakuja tena kuanza kitabu kingine, ya tulikaa chini tukawa tunaangalia ni wapi tunaweza tukaenda. Kumbuka lengo ni kukusaidia wewe mtazamaji, kutusaidia hata sisi kuweza kufika sehemu ya kuwa tunapenda kusoma neno la Mungu, lakini sio tu kulisoma kama gazeti au sio tu kulisoma kama novo, lakini kulisoma, kulielewa na kuapply yale mafunzo ambayo yamefundishwa. Ya nani, Yakobo anaandikia kanisa, anawaambia inabidi muwe watu ambao mnatenda yale maneno ya Mungu. Ni matendo ambayo yana count. It doesn't help kama unasoma alafu how apply. Kwa lengo ni kwamba tujifunze kwanza namna ya kusoma ili tuweze kujua namna ya kuapply, kwa sababu tunajua kwamba there's a lot of things ambazo zinatokea pale ambapo hatu apply kwa usahihi. Labda inatokana kwa kutokuelewa kwa usahihi. Kwa hiyo kama ujaangalia ile season ya kwanza au kile kitabu ambacho tumekiangalia cha waraka ule wa Paulo kwa Wakolosai, ningeku encourage uende ukakiangalie. Uende ukaangalia zile episodes, tumeenda pole pole sana, tumepitia verse moja baada ya nyingine kuhakikisha kwamba tuna cover as many things as we can. Na kuna themes nyingi sana. Nitasema hivi. Kitu ambacho napenda kuhusu kupitia verse moja baada ya verse nyingine ni kwamba unakutana na themes mbalimbali. Lakini pia unakuwa unapitia maandiko sawa sawa na jinsi ambavyo Roho Mtakatifu aliya reveal kwa wale waandishi. Kwa hiyo hatujikuti kwamba tunatakiwa kuruka hapa na hapa na hapa kutafuta theme hii na kutafuta theme ile na kukwepa labda baadhi ya themes ambazo labda ni ngumu kupambana nazo. Kuna maandiko mengine ambayo unakuta ni magumu kidogo kuyaelewa. Lakini kama tunaenda verse by verse, then tunalazimika kukaa pale kuisoma, kuielewa, kuangalia watu wengine wameisoma, wameelewaje, kuangalia church history, historia ya kanisa ilielewaje hilo andiko specific. Yeah? Hivyo basi, leo tunaanza kitabu cha waraka wa Petro kwa wale wa Kristo waliokuwa wamesambaa Asia Minor. Yeah? Kwa karibu, karibu, chukua Biblia yako. Let's open your copy of God's word. Tufungue neno kwenda kwenye hichi kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro kwa wale wa Kristo ambao walikuwa wamesambaa kwenye Asia Minor. Sura ya kwanza, mstari wa kwanza unaanza kwa kusema Peter. Yeah? Peter. Anajitambulisha, anasema mimi ni Petro. Yeah. Kwa hiyo basi kabla tujaendelea ni muhimu kumjua kwanza huyu mwandishi ni nani. Na ni kwa nini tumsikilize? Kwa nini kuna haja ya kusikiliza haya maneno ambayo anayaongea? Yeah? Petro. Petro tunafahamu kwamba alikuwa ni mfanyabiashara, unaweza kusema. Yeah? Petro alikuwa ni mfanyabiashara, biashara yake ilikuwa ni uvuvi. Petro alikuwa ni mvuvi kabla Yesu ajaja kumuita kuwa mmoja wa wanafunzi wake. Petro alikuwa alizaliwa kwenye sehemu inaitwa Bithynia ambayo ilikuwa karibu na ile bahari au ziwa ya Galilee, the Sea of Galilee. Lakini pia alikuwa anaishi Capernaum ambako Yesu alikuwa anaenda mara kwa mara. Huyu Petro alikuwa na kaka yake alikuwa anaitwa Andrew, ndio alikuwa anafanya hiyo biashara pamoja. Alikuwa ni wafanya biashara
walikuwa ni wavuvi, lakini pia walikuwa wanaubia, wanafanya biashara pamoja na two other brothers wanaitwa John na James, yeah? Kuna Yakobo na Yohana, na wenyewe walikuwa ni wanafunzi wa Yesu, walikuja kuitwa na wenyewe. Tunasoma kwenye ile injili ya Mathayo na injili ya Yohana pamoja na injili ya Marko pia. Tunasoma kwamba Petro kabla hajaitwa kuwa mwanafunzi wa Yesu alikuwa ni mfanyabiashara, alikuwa ni mvuvi, ya? Kwa hiyo kumbe, kwa kuanzia tu hapo tunajua kwamba kumbe Petro alikuwa hana tofauti sana na sisi, ya? Alikuwa ni mtu ambaye anafanya vitu vyake kabla Yesu kuja kumuita na kumfanya kuwa mwanafunzi wake. Inasemekana Petro alikuwa na mke. Mke wake hatumuoni sana kwenye maandiko, lakini kwenye historia ya kanisa tunakuja kuambiwa kwamba Petro alikuwa na mke, kwa sababu specifically tunaona Yesu alienda Kapernaum nyumbani kwa Petro kumponya mama mkwe wake, yeah? Kwa obviously kama ana mama mkwe then ana mke. Kwa hiyo alienda kwa mama mkwe wake kwenda kumponya mama yake na mke wake. Petro alikuwa ana homa, kwa hiyo akamponya. Alipomponya akaamka, akaanza kuwahudumia. Kwa Petro alikuwa ana mke, lakini pia Paulo ana reference kuhusu mke wake na Petro pale ambapo anawauliza, alikuwa anaandika barua kama anawauliza wale wasomaji wake kwamba hivi ni sawa kwamba, yani mnaona kwamba labda sisi hatuna haki kama mitume, kwamba kina Petro na kina wengine wanakuwa wanaweza kuja na wake zao kwenye hizi missions, wanakuja na wake zao kwenye huduma, alafu sisi hatuji na wake zetu au tunabaki single kama vile ambavyo Paulo alikuwa anajaribu kuwaelezea. Kwa hiyo tunajua kwamba Petro alikuwa ana mke, ya? Petro aliandika hii barua mwaka 64 AD, ya? Ni umo kwenye hiyo range ya kuanzia AD 60 mpaka AD 64. Na kusudi kula kuandika hii barua ilikuwa ni kwa sababu alikuwa anawaandikia Wakristo ambao walikuwa wametawanyika, wamekimbia kwa sababu ya persecutions au zile hatari ambazo walikuwa wanazikuta wakati huu. Kwa hiyo Wakristo kwenye wakati huu mwaka 64 AD au AD 64 ilitokea kwamba kulikuwa na moto ulilipuka huko Rome. Kwa Rome huo moto ulivyolipuka, yule mfalme wa Roma ambaye alikuwa ni kiongozi wa, alikuwa ni mfalme wa Roma wakati huo, alikuwa anaitwa Nero au Emperor Nero. Alichofanya aliwasingizia Wakristo kwamba Wakristo ndio wamesababisha huo moto. Kwa hiyo wakati anaweka sheria na anaweka utaratibu wa kukamata wale watu ambao walihusika, akawa include na Wakristo. Kwa hiyo Wakristo wakawa wanatafutwa, wanawindwa, wanakamatwa, wanafungwa, wanauliwa. Na baadhi ya sources zinasema kwamba ule moto actually ulitokana na Nero mwenyewe alifanya kama husuda fulani, alifanya kama mishe fulani kusababisha ule moto uwepo, na baada ya hapo akawasingizia Wakristo, ya? Sababu ya kufanya hivyo ni kwa sababu wale Wakristo wakati huo walianza kuongezeka. Tunasoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume kwamba injili ilianza kusambaa, watu 3,000, watu maelfu ya watu walikuwa wana join kanisa kuanzia Yerusalemu kwenda mpaka Judea, kwenda Samaria, kwenda mpaka huko kwenye the ends of the earth, au the corners of the earth. Kwa hiyo kichokeo inatokea ni kwamba walikuwa wale Warumi ambao ndio walikuwa ndio taifa ambalo lilikuwa lina miliki haya maeneo, wakawa wanaona kama ni hatari kama Wakristo wakiendelea kuongezeka hivyo wenyewe wataishiwa nguvu. Kwa hiyo wakawa wanatafuta kila namna ya kuwabana na kuwazuia kukua. Huyu ni Petro. Petro anasifika kwa vitu kadhaa. Petro kwanza kabisa tunamfahamu kwamba alimkana Yesu mara 3. Ya, tunaisoma hiyo kwenye injili ya Mathayo na injili ya Luka kwamba Petro alimkana Yesu mara 3. Eh? Sio mara moja, sio mara mbili, lakini mara 3. Ya? Tunamuona kwamba Petro alikuwa stubborn kidogo. Kuna wakati alikuwa mpaka alimrebuke Yesu, alimkaripia Yesu. Yesu alipokuwa anamwambia kwamba inabidi niende nikasulubiwe. Petro akamwambia Yesu, hapana. Wewe bana hautasulubiwa. Kama tupo hapa, hamna hautasulubiwa. Ya? Ndio Yesu akamwambia, "Get away, get behind me Satan, for you do not speak of the things of God, but the things of the devil." Kwa hiyo Petro ana sifa fulani hiyo ambayo ilikuwa ni changamoto kwake. Lakini pia ana sifa nyingine nzuri. Kwa mfano, Petro ndio ambaye alitembea juu ya maji, ya? Alikuwa na imani
Alimuona Yesu anatembea juu ya maji na yeye akatembea juu ya maji. Kwa hiyo anasifika kwa hicho kitu. Petro pia kwenye ile injili ya Mathayo 16:18 tunaona yeye ndio ambaye Yesu wakati anawauliza wanafunzi wake, hivi watu wananiita mimi ni nani? Wananijuaje? Wananihitaji? Wanasema wengine wanamuita kama wanafikiria yeye ni Elijah, wanafikiria yeye ni Elia, yeye ni Elisha, yeye ni nani? Wanafikiria ni kama nabii fulani au kitu kama hicho. And then Petro yeye ndiye anasema kwamba alivyoulizwa na Yesu, lakini nyinyi mnasema mimi ni nani? Nyinyi mnanionaje? Petro ndio ambaye alisimama akasema kwamba wewe ni Kristo. Wewe ni Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akampongeza akamwambia kwamba blessed are thee, yeah, Simon. Kwa nini? Kwa sababu flesh and blood haukufunuliwa haya maono na kwa nyama na damu, lakini ulifunuliwa kutoka mbinguni na baba yangu, yeah? Akampa jina Petro. Hilo jina Petro kwa Kiswahili, kwa Kigiriki ni Petros. Majina mengi ya kiume ya Kigiriki waga yanakuwa yanaishiwa na S, kama hivyo ambavyo Yesu jina lake lilikuwa ni Jesus, au majina mengi kama Timotheos inakuwa ni majina ambayo yanaishiwa na S mwishoni. Majina ya kike mengi yanaishiwa na A kama Maria na majina mengine kama hivyo. Anyway, Petro yeye jina lake lilikuwa linamaanisha mwamba, au jiwe au mwamba. Alipewa hilo jina na aliitwa hivyo na Yesu pale ambapo alipewa hayo mafunuo kwamba Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai. Akaambiwa kwamba wewe ni mwamba, na katika huu mwamba nitalijenga kanisa. Yesu alikuwa anaongelea ule mwamba au Petro, Petra. Petra manake mwamba, Petro na yenyewe manake mwamba, lakini kwenye upande wa jina ambao amepewa Petro. Lakini kuna majina mengine ambayo yalikuwa referred to. Petro alikuwa anaitwa Kefa au Cephas, ya? Yeah? Kwa kuna baadhi ya references ambazo tutaziona, kwa mfano Paulo akiwa anamuita Petro alikuwa anamuita Kefa, alikuwa anamuita Cephas. Kwa hiyo kuna baadhi ya sehemu ambazo utakuta kwenye Biblia akiwa na reference huyu Petro anamuita Kefa au Cephas. Lakini pia tunafahamu kwamba Petro nje hapo kwenye hizo sifa pamoja na changamoto alirudishwa, alihuishwa, ya? Yeah? Yesu alimwambia Petro kwamba shetani amekuomba, anakudai. Lakini nimewaombea na wewe utakaporudi, wewe Petro utakaporudi uwezeshe na ndugu zako. Kwa hiyo alipewa alirudishwa, ya? Na tunaona hivyo kwenye injili ya Yohana sura ya 21 kwamba Yesu alikuja kwa Petro akamuuliza, je, unanipenda? Je, unanipenda? Je, unanipenda? Petro akasema ndio, ndio, ndio. Na Yesu akamwambia, basi feed my sheep, tend my lambs and feed my lambs. Kwa hiyo kuna namna fulani ambayo Petro alirudishwa. Lakini pia kwenye kurudishwa kwake alionywa kwamba utakufa kwa sababu ya hii injili. Kwa hiyo Yesu kwenye hiyo injili ya Yohana 21 anamwambia Petro kwamba ise, wewe kifo chako kitakuwa ni kwa sababu utakuwa unatangaza injili. Nenda kawalishe kondoo wangu, lakini kifo chako kitakuja kwa namna ya kutangaza injili. Na ndio tunaona kwamba Petro alikuja kufariki, alikuja kusulubishwa, alikuwa martyred, yeye alisulubishwa kwenye msalaba, akakana kabisa kusulubishwa kama vile Yesu alivyosulubishwa. Kwa akaomba ageuzwe awe miguu juu kichwa chini, kwa akasulubishwa miguu juu kichwa chini. Mke wake pia alifariki kabla yake, yeye nani, mke wake alichomwa moto na wakati anakufa yes, nani, Petro alimwambia maneno kwamba mkumbuke Bwana, mkumbuke Bwana, ya? Kwa huyo ndio Petro ambaye tunamwangalia hapa. Petro ni mtu ambaye alipitia changamoto nyingi sana kwenye maisha. Kama hivyo alikuwa ni kiongozi wa kanisa la Yerusalemu pale mwanzoni, yeye ndio tunamuona kwenye Matendo ya Mitume, kwenye Matendo ya Mitume 1 na 2 tunamuona yeye ndio ambaye anasimama kama kiongozi wa wale wanafunzi wa Yesu. Tunamuona yeye Petro ndio ambaye anaendelea kutangaza injili, yeye ndio ambaye alikuwa wa kwanza kutangaza injili kwa wale Gentiles, ya, kwa Yunani. Alitoka kwenda paka kwa Cornelius, kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume tunaona hiyo story kwamba yeye ndio ambaye alianza kuona kumbe hii injili inaenda hata nje ya wale wa Yahudi. Ya? Huyu ndio Petro. Kwa kwenye waraka wa kwanza wa Petro, sura ya kwanza mstari wa kwanza, Petro anaanza kwa kujitambulisha, anasema mimi Petro.
Yeah? Mimi Peter, an apostle of Jesus Christ.